kanise bali nansi nanyama kibaba ezo muhana wenye ndo kanise musana no ole captain ai abawo lilengo. Nina furaha sana kukua hapa siku ya leo na msafara wa Kenya Kwanza mayaba nduvase nenye ambabo ole nandi raundi hii msichana wenu anafika kwa ballot ya mwisho mumefurahia. Sisa anasema mai sino kwenye siche sirisia waloma anga balibulu mundu akweza anga kumukoe na ilewa uwe sidio hivyo. Watu wa sirisia mtavuruta kamba mkileta nyumbani. Mimi nikikuwa mama county ninataka nishirikiane na viongozi wengine kuhakikisha ya kwamba Sirisia constituency inapata maji. Nikiwa mama county ninataka kuhakikisha ya kwamba ninatumia pesa ya affirmative action zaidi ya milioni 500 kuhakikisha ya kwamba